Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator, na leo katika video hii tutakwenda kufahamishana baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvifanya tukiwa katika shape zetu ambazo tunazitengeneza na hata katika object mbalimbali ambazo tutakuwa tukifanya nazo kazi. Na issue yenyewe ambayo tunakwenda kuangalia leo ni jinsi gani ya kuweza kumove kona yako ya shape yako. Tutaona muda so mrefu. So tayari tunafahamu sote jinsi ya kuweza kuchora shapes katika Adobe Illustrator. Ni just kuja katika group la shapes hapa, wachagua tools gani ambayo unahitaji kwenda kutengenezea shape. Kama mimi hapa nimechagua rectangle tool. So nitakuja katika artboard yangu, drag na kuchora shape kama hii. Nitaachia, nitabadilisha color, nitaweka rangi yellow, then nitaongeza stroke ili kuweza kupata stroke kubwa kidogo tuweze kuiona vizuri. Then baada ya hapo, kitu ambacho tunakwenda kukifanya leo ni namna gani ambavyo utaweza kumove kona yako hii kuweza kuiingiza ndani huku ama kuitoa nje na kutengeneza shape tofauti na hii ambayo unaiona kwa sasa hapa ya rectangle shape. Una uwezo wa kufanya hivyo kwa kupitia hii direct selection tool, lakini kabla ya kuchagua direct selection tool, ningeomba uje katika menu yako huku, menu ya view, uklik hapo na uklik katika smart guide. Mimi tayari ipo ticked, ipo enabled, kwa tayari mimi smart guide yangu nafanya kazi na keyboard shortcut yake ni control U. Kwa ukiklik hapa utaweza kuenable smart guide yako na utaona umuhimu wake muda so mrefu, nitakufahamisha hapa. So hii ndio shape yangu. Kwa sasa nipo katika selection tool. Na ukiangalia nikiwa katika selection tool, just nina uwezo wa kuimove tu hii shape yangu, na vile vile nina uwezo wa kutengeneza tu hapa kama curve ama kutengeneza rounded katika hizi kona zangu kama hivi, lakini sina uwezo wa kuklik katika hizi kona na kuweza kuziingiza ndani ama kuzitoa nje ama kuzipeleka sehemu nyingine na kutengeneza shape nyingine. Kuweza kufanya hivyo itatubidi tuweze kuselect direct selection tool. Kwa nitakuja katika tool yangu, nitachagua direct selection tool kama unavyoona inaonekana hivi, na kazi yake kubwa ni kuweza kuselect na kuadjust anchor points and segment to reshape pass. Hii tukiongelea issue ya anchor point, ni hizi point ambazo zinakuwepo huku pembezoni mwa hizo shapes zako ambazo zinaunganisha baina ya pass mbili ama pass moja wapo katika curve yako. Kwa mfano ukiangalia hii hapa ndio pass yetu. Unaona nikiweka kasa yangu tu hapa inanionyesha kuwa hii ni kitu gani. Hii ni path, inasomeka hivyo. Na tunaweza kuona hivi kwa kupitia hii smart guide ambayo tumeiselect, tumeenable huku. Kama huja enable smart guide, ukiweka kasa yako ambayo umechagua direct selection tool, ukija katika shape yako ukiweka kasa yako, haitakuonesha kama hii ni path. Kwa hiyo kama ufahamu basi utabaki kwa ufahamu, lakini ukitumia smart guide unaweza ukapata uelewa kuwa kumbe hii ambayo inatengeneza hii shape yetu huko pembeni, hii ni path ya hiyo shape yetu. Kwa hiyo ukiweka kasa yako unaonyeshwa ni path. Hiyo ni kazi ya smart guide, inafanya hivyo. Na pia ukija huku mwishoni mwa hizi pasi zako ambazo zimeunganika, kuna kitu kinasomeka ukiweka kasa yako ambao ni anchor. Kwa hizi ndio anchor point ambazo tunaziongelea, na anchor point zinaenda kuunganisha baina ya pass moja na pass nyingine ili kutengeneza hiyo shape yako ama hiyo object yako. So una uwezo wa kuziclick hizi anchor point na kuweza customize, kuzitengeneza, kuziingiza ndani, kuzitoa nje, kuzipeleka pembeni na kutengeneza shape nyingine tofauti na rectangle shape ambayo tumetengeneza hapa. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa tayari umeselect direct selection tool, ukija katika anchor point yoyote katika hiyo shape yako, ukiklik moja kwa moja unakuwa tayari umeselect hiyo anchor point. Kwa uta click bila kuachia, uta drag, utachagua unahitaji ubadilishe, ureshape ama umove hiyo kona yako kuingia ndani ama kutoka nje. Kwa mimi mfano naingiza ndani kwenda katika center kama unavyoona. Tayari nimeclick ile anchor point yangu huko juu na tayari nimeingiza ndani katika hii shape yangu. Kwa hiyo nimeimove
hii anchor point yangu hapa, na nina uwezo wa kuidrag, kuimove, kuisogeza hii anchor point yangu. Umeona ikaja, yani unacheza na hii anchor point. So hakikisha umechagua direct selection tool, ndio ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo. Ukichagua selection tool hutaweza kufanya hivyo. Na ukiangalia sasa hivi tumeweza kupata shape ambayo ipo tofauti na ile ambayo tumeitengeneza mwanzoni. Kwa una uwezo wa kutengeneza shape tofauti tofauti, object tofauti tofauti, kwa kuweza tu kucheza na hizi anchor point zako, kucheza na pasi zako, kuweza kumove hizi kona zako kutumia direct selection tool. Just una click tu katika anchor point yako mojawapo, then una drag, kama unapeleka ndani, unapeleka nje, vyovyote vile ambavyo utahitaji wewe kutengeneza hizo shapes zako. Kwa hiyo utajaribu huko wewe na utaona effect yake hii anchor point kwa kutumia hii direct selection tool, the way ambavyo unaweza kumove kona zako ndani ya hiyo shape yako ama hiyo object yako. So acha nisogeze hapa uweze kuona kama hivi. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa ku move kona point za shape yako, na vile vile una uwezo wa kutengeneza handle na kuweza ku direct hizo handle zako na kutengeneza curved segment. Kwa mfano katika hii shape ambayo tumeitengeneza sasa hivi hapa, tukiklik mara moja na kudrag, just tuna move tu hii kona yetu na kutengeneza some shapes ambazo zinatokana na kumove hii anchor point yetu hapa. Lakini kwa mfano unahitaji kutengeneza handle mbili ambazo zitatengeneza curve katika hii point ya huku juu, anchor point ya huku juu. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kuklik hapa na kuweza kudrag kama hivi, unapata curved katika hiyo shape yako. Na ukiangalia tumeweza kupata anchor point mbili kwa sasa. Pale mwanzo tulikuwa tupo na anchor point moja hii, lakini kwa kupitia hii ambayo inatengeneza curved hapa, tumeiongelea live shapes katika video iliyopita. Basi una uwezo wa kutengeneza curved kama hivi katika shape yako na ukaweza kupata anchor point mbili, na ukiklik katika hizo anchor point zako unaletewa handle kama hii. Umeona, ukiweka kasa yako tu kama umeselect kule, umeenable smart guide, unaletewa jina la hii kitu hapa ambao ni handle. Kwa una uwezo wa kuhandle hii anchor point yako hapa na kufanya vile ambavyo wewe unahitaji kutengeneza kile kitu ambacho ama ile curved ambayo wewe unahitaji kwa kupitia hizi handle. So una uwezo wa kuklik tu hapa handle na ukawa unacheza na hizi handle zako. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumove hizi corner point zako katika shape yako na kuweza kucustomize hiyo shape yako na kutengeneza shape nyingine mbalimbali. Nadhani umeweza kupata some idea, some techniques za kuweza kutumia katika hizo shapes na object ambazo unakuwa unatengeneza katika Adobe Illustrator yako. Kila utakapokuwa unafanyia kazi hivi vitu, basi utakuja kuona umuhimu zaidi wa kuweza kuvijua na kuweza kuvitumia katika kutengeneza kazi mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator, haswa kwa kupitia katika hizi shapes. Nadhani leo tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana namna gani ya kuweza kuremove point katika shapes zetu. Leo tumeongelea hizi point, namna ya kuzimove, kuweza kutengeneza curved, kuweza kupata handle, kuweza kucheza na handle. Ukifanya mazoezi huko utaweza kuexperience hivi vitu kiundani zaidi. So tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel, like this video na share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.